Se me ni chica yo. Mimi ni morangorio wangu. Hapa hiyo sio rieng, sio kabisa. Sio kai the building. Kabisa. Oye, se me ni chica. Ndio nimepata na wewe mara kwanza. Ati nikatete. Aya, anaitwa Zero. Anaitwa Zero. Eh. Zimemshika. Eh, tena kendeke. Dada kama amedudua simu mpya. Hapo amechanganyikiwa azibe aje. Eh, hako. Hiyo ngoma yako tamu sana. Niko na views ngapi sasa hivi? Sasa iko almost a million views. Eh, tunaelekea million views. Yeah. So, 940 kitu. Hmm. Are you serious? I'm from Noya Satellite. Jo. Apo tu kapiria. From 0 to 100. Hey, yenyewe you are nothing. Uyu ni zero. This is nothing. Yaani unajua, ukienda majuu unaongelesha kizungu, uweze waambie vile unaongelesha. Ukienda majuu unaambia, yo, I'm a Kenyan based artist, I am nothing. So, sana sana watu endeleeni kusubscribe, pia msisahau Smart Joker TV msubscribe. Ndio, zimenishika ya. Mani pifika, zimenishika ya. Ni zinakwenda nini? Ni. Ah.